Daktari Mbosso, samahani sana. Nimemleta mgonjwa wangu anaumwa. Hivi sio gharama kumtibia? Ah, lakini wewe sio daktari wa field. Kwani kwenye udaktari una muda gani? Wiki imekata. Kama ni wiki, basi utakuwa ni daktari mzoefu. Kwani unavomtazama atakuwa na ugonjwa gani? Kipanda uso. No. Kwani daktari, yani moto huu mnauma huu, naumu sijui shida ni nini? Yako macho. Yeah, kweli ni macho kwa sababu kuna wakati mwingine kuna baadhi ya vitu siwezi kuona kabisa. Yes. Wewe ni daktari. Sasa umeligunduaje hili? Nimebaini baini. Sawa, wewe ni daktari. Sasa tumpatie nini? Vidonge. Hapana daktari, huyu hawezi kutumia vidonge maana ana allergy ya vidonge. Bora tu tumchome sindano. Sindano? Kwani hizo sindano unachoma wewe na choma mimi? Nani haswa unafikiri kama sio wewe? Hapana, mimi sitomi sindano, mimi siwezi, mimi naondoka. Shike huyo. Huyo hapa daktari, mkono wake huu hapa. Mimi sitaki kumpeleke mkono wangu, mimi siumwi. Daktari nimekuja na tiba sindano. Leta nchomeke. Uchomeke vinini, mimi siumwi. Leta nchomeke. Wewe daktari, kwanza mimi sikuamini. Yaani udaktari wiki moja. Huyo sio daktari, mimi nataniumiza. Nyoko. Wewe sio daktari, toka hapa. Niachie hapa. Umeona inavuma, mimi sitaki kuchoma sindano. Daktari. Daktari. Bosi, mbona sikuiza tukuelewe kabisa wewe? Sina fadhali mawazo ya nitesa. Haya, tuambie sasa ni kitu gani kinachokupa mawazo mpaka kinakutesa hivyo? Ngoja subiri. Tusubiri nini sasa? Wewe ongea, tunakusaidia ni wewe. Acha niseme, niseme. Haya, sema, tunakusikiliza. Dozi imeniingia. Dozi imekuingiaje? Si wewe, wachana na mambo ya stress. Mambo ya stress nishasahau hizo zama, hizo zama. Ah, kwa hiyo ina maanisha ushawahi kuoa. No. Sasa ni wakina nani waliosababisha mpaka mkaachana? Wapambe viburushuti. Kwa hiyo wapambe viburushuti walikuwa wanamwambia mke wako akuwekee chai kwenye nini? Chai kwenye jagi. Kisa cha mke wako kukuacha ni nini? Hali yangu. Hoi ha. Sawa. Japokuwa hali yako ilikuwa ni ngumu, mke wako ulikuwa unamlisha nini? Vichenza na malimao. Sawa. Kwa hiyo kisha mpa mke wako vichenza na malimao, yeye alikuwa anajisikiaje? Mwenyewe anaona sawa. No. Acha uongo. Mbona amekuacha? Unajua ni kitu gani kilichomfanya paka kuacha? Basi sawa, usijali. Tunaenda kwa mtaalamu mganga wa kienyeji asafishe nyota. No. Sipate tamu kumaliza waganga. Eh. Au ngoja nikushauri. Uame Wasafi uende kwa Harmonize Konde Gang. No. Pale Wasafi kunaonekanika hakuna hela kabisa. Maajabu. Maajabu. Kwenda Konde Gang unaona maajabu? Toba. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.